Kama unaweza dunga simu dunga. Ile chali yako itakuwa safe. Do not ask me stupid questions. Hello? Mambo? Hello, Haki. Haki nimepigia watu ni wateja. Na niko na do. Umekuwa wateja aje? Sijui. Haki mnaona niende kwa makarao sasa. Mimi ulinyamaza mimi nikajua vitu ziko sawa, chali yako alirudi. Love iko as usual. Hapana. Yaani uko sure hajarudi ya ukweli kabisa ni kwa serious. Hajarudi, nimetafuta pesa, nimepata pesa. It's been 2 days. Mimi naende kwa makarao. Kwa sababu labda kitu mbaya imemfanyikia. I don't think it's wise to involve the police. Mambo ya kidnapping, kwanza watu watakangi kitu ka police kwa. Yani, kama kuna kitu kidnappers hawapendi ni the word police. Tungepiga tu patience, unajua pia kidnappers simu yake ni lazima. Hapana. Wacha tu niko makarondo makarawa. No, wacha wa track. Wacha wa track your number. Kwa hapana mimi I'm tired. Oh no, this is the right thing to do. Please kuja tuende. Kwa sababu unajua wewe ndio the only other person walipigia. Sasa tena mimi tena nienda kwa polisi tena sasa nienda kwa kama kuja tu. Ni best friend yako. Kuja. Naye uko wapi? Naweza kuja hizo saidza kwako ni kuchukue tuendanishe. Haya sawa. Basi ukifika kwa geti yangu niambie tutoke. Okay, sawa basi. I'll be there in like 5. Okay. Uliwapibelileta. Sasa nimekuleta na tumeshikuwa wote. Tumeshikuwa na wewe wote tungi niambia tu unataka mimi kuchukua kidney yangu. Umeelewa kuchukua kidney yangu. Karibu, have a seat, have the comfortable one. Okay. You know, ladies first. Anna, you are back here. Hey. Lakini mambo yako, hiyo ni kesi kidogo bana, hiyo tutafuatilia. Wajua wanafikira tu wanaweza enda mbali. Hawa atashika hata before afike hata Keno. So, how can I help, maybe, madam? My friend yangu, we kidnapped you. Umi rafiki yake alinipigia simu 2 days ago at around 9 a.m. Akaniambia chali yangu amekidnapiwa. Alafu wakanipigia simu, wakaniambia nitafute do. So mimi nilipata do, nimepata do leo. Nimewapigia simu, wako wateja, nisijui my friend yangu wako wapi. No, don't cry. Ule walikupigia simu saa ngapi? 2 days ago. Yeah, 2 days ago, 9 a.m. 9 a.m. ni saa 3. Na hii kesi yako, hiyo ilikuwa saa ngapi? Ilikuwa 5. 5? Yes. Juu yako ni ile gari ya white na watu wawili. Mwanamke na mwanamume. Ama wao mwanamume, is this the same case? Niyo bado. Lakini haiwezi kuwa the same case. Unajua 9 na 5 those are two different. 9 a.m. na 5 p.m. Unajua kwa 9 na 10 it's a trauma that comes with kidnapping. I know you love your man. No, jana pole. Ebu, I can get those numbers. Eh? The number that was used on your case na pia yako. Bali ni sababu kwa mambo ya mapenzi kwa criminal case. 07 82 Na wewe nitafutie yako. Hiyo namba ilitumia. Namba. Sasa shida ni format simu. Na unajua wewe pia usianze kwani ukiformat simu si unaformat simu kwani una format simu card? Si usave numbers kwa simu card. Uliformat namba za kila mtu mmepigia na hata mkakuja hapa. Sasa fanya ni dhambi kuformat simu. Usinifanye mjinga. Dhambi kuformat simu. Format namba hata mtu andika kwa kitabu. Simu yangu tu imejaa memory. Tunapiga 07 2 kuna kuna. Nilisema watu wanajifunika kwa blanketi moja tu hivi. Sikaidi hata. Indeed, but don't worry, this is a case, we are used to this. We are professionals in this. Hey,
Hello, ma'am. Niko police station na kupigia. Yani wanasema tunasikitika this number is not available. Nini ndio mnasumbuana hapa? Nini mnasumbua, nyamaza wewe. Boza kifungua kiganda ya sukari na nyinyi mnafungua yenu. Akiitisha vaccine mnaitisha yenu. Nyinyi mnafungua yenu. Mnasumbua. Ni mapenzi tu, mnajua. Mimi sina mapenzi huyo hata mimi simjui. Mimi niko na mapenzi na nani? Mimi kwani najua huyo? Mimi nakujua. Sema hapa mbele ya huyo. Mimi nakujua. Sasa unaniruka. Sasa mimi unaruka, mimi nakujua. Mimi hujua hata simjui. Nini mapenzi tu kukusumbua boss? Mimi nimekuwa kwa umba. Mimi nikapewa lift nifike Gikomba. Mimi kuingia sikuja mimi ingia gari na gari. Bebe nyamaza. Nyamaza. Usinite bebe. Wewe. Mimi si bebe waka, mimi si bebe waka, mbona unaniita bebe? Na adabu. Bebe nyamaza. Wewe na wewe nyamakila. What's wrong with you? Bebe nyamaza, tutauliwa. Tutauliwa na kina nani? Nyamaza wewe, mimi ni bwana wewe. Mimi si bebe wako. Unashua hiyo number? It's one that called you. Yes. 9 a.m. Piga tu tena mara kupata. Sili kupigia ukaniambia utanipigia. But nimefoma simu sasa tunasaidia. Nimefoma simu. Fanya hivi. Hii kesi hebu ngoja kidogo, nimekumbuka 12 p.m. tuna kitu tunafaa tuangalie hapo kwa nini? I'm coming in 1 minute. Wewe nini niambi? Nini sikwambiaje? Unaacha vizuri sana ulinipigia 9 a.m. Wewe tuko mbele ya polisi na kuja kuleta ublaina hapa. Ni pia mimi natoka hapa. Ni mchaji gani unaleta mbele ya polisi? Mimi ndo nimeleta uchaji, si wewe kuna kitu wenye usemi. Sisemi nini? Ningekuja mbele ya polisi kama kuna kitu naficha. Mimi nimekuja mbele ya polisi wakitakutishika wanishike kama kuna kesi. Watu wawili wametoka hapa. Ukinipigia simu uliniambia ni yeye peke yake amekidnapiwa. Kidnapo wengine. Mimi ndiye hapo. So kidnapo kama anatakinapo satano. Mimi basi mbona usemi 9? Mbona usemi 9 jioni mtu mwenye ulinikona? Sawa basi acha polisi akuje. Nitamwambia kila kitu ndio mwisha colors vinyo nipigia nene. Alafu kaniambia wananipigia na wakanipigia. Kama kuna kitu chote unaficha. Acha akuje je explain. Acha polisi akuje. Ni sawa. Acha kuje, mimi niwaambie. Ulikuwa unataka kuniongeza pesa? Ni ulikuwa unataka kuongeza kidnappers pesa? Of course usishangae imenifikiaje. Information zina travel. Kwanza ilikuwa 80,000. Na sasa inafikishwa 150. Na information imenifikia by the way. Mali tu nimekuta. Na sasa hivi nimeenda kuitafuta. Hapa tuko simu. So acha polisi akuje. Tumueleze. Kila mtu atoe nini yake. His side of the story. Tukua wazi, tufungwe tu wote. Tufungwe tu. Wacha tufungwe, mimi nimekubali kufungwa. Nimefungwa mara mingi. Hii information inakufikiaje? Hii sikushtue. Polisi bwana anakaa. Nani ndio kama nimesema hiyo story ya kuongeza. Namba ni hiyo hiyo mmeko. Nilikuwa tu nimechanganyikiwa. Ilikuwa 5 a.m. Nilikwambia mapenzi. 5 a.m. ama 5 p.m. 5 p.m. 5. Kila kitu yenye amesema ni ukweli. Unaona? Venye amesema. So kesi tukubaliane ni hii yenye anasema. Hivyo venye anasema. Will you swear a sworn affidavit? Yes. So we'll take these numbers. Number tutaitrack vizuri na intelligence tujue hao vijana wako wapi na niko sure hata hawajapita Kenol. So we will sort this story. It's done, boss. Kazi safi. Cha kuangalia mdosi hivyo wewe. Huyu ni nani? Nilikutuma baba na mama, huyu ni kijana. Hujui kazi kusi yako. Unafanya nini hapa? Huyu ni mzee ukimwangalia. Toa mtu hapa. Tokeni mbele ya macho yangu. Hapa. Ngoja. Yeye anaweza kutukufia hapa bure. Andika namba ya wako hapo haraka. Harakisha.
Jaha. Hello? Babe! Mbona uongei?